up guys, I'm back in Nambula. What I want to tell you is, nilikuingia kwa nyumba hivyo, lakini kitu moja serikali ituangalie, unaona ikikohoa kunaenda nifungua kwa nyumba nakaboko zaangalia kitu kiia ukulima kufidia iko tumekimbizwa ala lakini lakini wapi ukiweza kusaidia. Thank you. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Thank you.